Karibu brada. Jembe. Waende mzee. Waende mzee. Hii ndio ndee. Kwa mzee ndio asemo mtemba ana hundi. Yeah, apende kwa kwa special badili. Lakini wasiwasi tu kwa nake. Ya kamingi. Na hii meneja wake kutuwete kwa yesu kuli wa ngoma. Chambe. Niepe ramele. Kamerambe siya kwa siya familia kwa. Na nina angeti hitu kwa sotia kiso. Kuma kwa kenywa Maria. Abiende tono vita. Na nengi. Abia nimu wakilishe. Na nengi. Ni kwa tiyo mwakado. Nengi siya ke. Siya keli. Padwa nesi kubingi. Inaona atongo yi. Maa kaunti. Ine ma chao. Lakini, pesi anasiba hapa. Nye takwenye, mutemba mwene. Semi mutemba, ule majani. Kana huka nini, nye wasomeja. Nye, dienda. Kana huka niliko, ninewe, palaka somea. Lakini, mkabwane kikuwa ya, ati skulesi andasa bingi. Sawa. Sawa. Kana kuhu, sengwe vya bisi. Bila kama mwe sadadit na kenda be bantu kala ke kala ti se ane ta do ko busiye kaka so ban lesi apo academy tu ai fufu don sa ban ga bila kama mwe ni mwe ne ke mwe na ju no na di sike ni kali ba di sike me kayana wa ja zuazi e me kayana 22 kina ke bandi my chairman kato Thomas mwe wakasoa Thomas Mwewa Kasoa, chairman wa Nairobi County. Pamisa's Board. Niko na nageke mwana kitu kiandike uya. Niambia na kimwana hili mtenge wane wa banji. Kana gitaa. Niko na gitaa, saidi ya miaka 25. Ndwa mayani. Kumwana kii, niko na chairman wa kwa Turunga Vana Sagaja na Thomas Mwewa Kasoa, kukiandike uya. Kwa hivyo, pama niwa penye shabu. Kili hivyo soo media. Pendana Pendana and every son of a son, I love you. I love you.